mtoto yangu anateseka kwa sababu hata huko kukula ni shida. Naonanga kama ni shida kwa sababu unaona ni kusaidiwa, anasaidiwa huko na Wasamaria mwega wale wanamjua akiwa huko. Si unajua alikuwa huko miaka 7 ndio anamsaidia, anamjua. Mtoto yangu si mkora, mtoto yangu si mwizi. Pesa ya kwanza hakuiba. Hii ya pili tena amesemekana ameiba akiwa jela. Na ilibwa shilingi milioni 2 dirhamu ya huko. Na hiyo milioni 2 kuweka na pesa ya huko ni kama 70 milioni. Mimi naomba Mungu tu na serikali yetu iniletee mtoto yangu nimuone tu hata akiwa vile alivyo akuje. Hello and welcome to today's episode of My Story. It is every parent's dream to watch their child grow, thrive, and maybe take care of them when they are old. But on today's episode, we bring you a story of one family which is crying out for help because their son has been detained in a foreign country and the family is required to raise 70 million Kenyan shillings for his freedom. No job, old and retired. But even before I let them introduce themselves, if you are watching this episode and you haven't yet subscribed to our platform, kindly do so and leave us a comment at the end of this episode. Mimi naitwa John Diongo na hapa ni kwetu sehemu naitwa Kagoya, Kiambu County, karibu na Kiambu Town. Hapo ndio kwetu kabisa. Yeah. Na mmetukaribisha sana, asanteni. Mko huru kukaa hata kama kukaa mchana mzima. Yeah. Okay, asante. Najua tuko hapa kwa sababu kuna story ya familia. Pengine kama unaweza kumbuka, unaweza tuambia nini imefanyika na ni mtoto pengine wangapi na alienda lini? Hapa kwetu kuna shida moja ilitokea ya kijana wangu. Huyu ndio kitiba mimba, yani last born. Anaitwa James Kariuki. Kariuki alitoka hapa 2012 akaenda Dubai. Dubai akakaa miaka 7. Akifanya kazi huko, kazi ya askari. Alafu akarudi 2019. Akakaa huko hiyo mwaka yote 2019 akakaa hapa. Na wakati aliporudi sasa aliamua kuoa na akaoa. Alafu kikaa na bibi yake aliambiana sasa fanya mpango, rudi huko. Uangalie upate kazi. Ukipata kazi tutaanza kwanza kujiendeleza na kimaisha. Naye akaamua arudi huko February 5, 2020. Sasa na akaenda huko na akafika salama Dubai. Sasa alipofika huko akakaa huko akitafuta kazi. Juu ya sasa alikuwa kama mwenyeji, kama umekaa mahali miaka 7. Sio ni kama mwenyeji wa huko. Katika kutafuta kazi hiyo, corona ikaingia. Sasa ikawa ukitembea nimepimwa juu corona ndio hiyo. Sasa akiwa huko ndio akaona mahali wanaandikwa wanataka mtu ya kazi. Na kaangalia mashati, anaona hiyo mashati yako naye. Yaani kitambulisho, qualifications zote yako nazo. Akaenda huko tarehe 13 mwezi wa 3 2020. Bado ni wakati wa corona. Alipokuwa huko, alipoingia pale ofisini hiyo, lakini ilikuwa ofisi badia, haikuwa ofisi kabisa. Alipoingia huko akaambiwa, akapeana barua zake. Sasa akaambiwa iko ni mzuri sana. Ukae hapa nje. Ukaa hapa nje. Tupeleke hii barua kwa manager. Ndio takuletea ripoti. Sasa pale nje alikaa masaa 4 akisubiri ripoti. Alipokuwa sasa pale akaona masaa sasa imesonga sana. Akaingia pale, najua mlango sasa wala watoka walirudisha mlango. Akawa pale nje.
Sasa kungoja huku masaa mengine kama masaa 4 kaisha, akaibidi sasa aisukuma mlango. Awaulize bona tumekaa sana mara hiyo. Hapo ndio aligundua hao watu walikuwa matembeli. Hawakuwa genuine, sababu huko nyuma kulikuwa mlango nyuma. Sasa walitoa vitu yote mlango ya nyuma. Meza. Yaani ilikuwa imepangwa kama ofisi. Katoro yote wakapita mlango wa nyuma. Sasa pale ndio akasubaa. Barua zake zimeenda. Na hawajui hawa watu. Sasa akaenda polisi, sijui inaitwa Shaja ama yani lugha huko nani ni ngumu. Na akaenda polisi hapo karibu. Juu kulikuwa wakati wa corona. Mtu alikuwa anaongea na mwingine akiwa mbali. Kauliza nataka nini? Nimeibiwa vitu yangu yote, vitambulisho nini na nini. Kama umeibiwa, enda tafuta hawa watu. Ukiwaona mahali wako kuja tuite tuende wachukue. Najua ikawa ngumu kutafuta mtu hujui. Na pale ilikuwa ni barabara, si ati ni ofisi. Sasa ikawa shida ikaanza hapo sasa. Hiyo 2020 tarehe 13 Machi. Sasa akakaa huko. Ona sasa pale ameripota polisi, lakini hakupewa kitu ya kumwonyesha ameripoti. Hata OB ama hakuna kitu alipewa. Aliambiwa enda tafuta hawa. Ukiwaona kuja tuambie. Atawatoa wapi. Sasa akaenda karudi nyumbani. Sasa alipotafuta kazi akaona sasa huko anahangaika. Akaamua sasa kurudi Kenya. Hiyo 2020 najua ndege ilikuwa imefungwa, kuna kutoka ama kuingia. Ni ya msima. Sasa akaamua huko kwetu ndege ilifungiliwa tarehe 31 Julai. Naye akabuku ndege ya tarehe 4 mwezi wa 8. Ndio arudi Kenya na akalipa. Sasa alipojipanga akatoka kwa nyumba na teremka mpaka kiwanja ndege. Sasa akifanyiwa inspection ndio aingia kwa ndege. Ndio aliambiwa wewe ni mwizi wa pesa ya inaitwa nini? Pesa hii. Sijaelewa kabisa. Sijasahau. Yaani aliiba pesa. Na electronic. Oh, ni kama ile kufraud. Fraud, yeah, hiyo fraud hiyo. Yeah. Sasa akarudishwa na huko. Nasi huko tumetuma mtu huko amchukue. Sababu tulijua sasa huyu hana pesa ako nazo. Hata hizo sisi tumsaidia kulipa ndege. Sasa najua sasa ameshikwa. Tukakaa huko kulizana kimetokea nini? Hapa ndege ile ilikuwa anakuja naye imeshuka, watu wameshuka hajatoka, tujui. Na hamzungumuzi kwa simu? Sasa nazungumza na alipofika huko simu yake ilizima. Hakuna kuongea. Ilibidi sasa siku nyingine ndio tuliwasiliana na mtu rafiki yake ako huko. Ndio tukamuuliza kwani hakukuja, shida ilitokea nini? Hata akashangaa, kwani hakufika, hakuja. Sasa wacha tuangalie. Ya akapiga simu kwa airport. Kaambiwa kuna mtu alizurua jana. Anaitwa James Kariuki. Na sasa yeye ni mmoja amshukua wenye kuiba pesa kwenye mtandao. Sasa kesi kaanza. Tarehe 13, naona ameshikwa tarehe 4 Agosti. Tarehe 13 Agosti akafikishwa kotini na kushtakiwa ameiba pesa kiasi ambayo sikumbuki sahi. Hiyo kosa akafungwa jela mwaka moja, alafu akimaliza arudishwa nyumbani. Sasa hakuna mambo mengine, ni kutumikia kifungo. Sasa baadaye shida ikatokea tena. Wakati alimaliza kifungo ndio sasa arudishwe kwao. Wizi mwingine
ulitokea akiwa jela hiyo mwaka yote. Ilitokea akiwa jela. Sasa kama imetokea akiwa jela, hao wakasema yeye ndiye ameiba, yule hapo huko ndiye ameiba akiwa jela. Na documents zake ndo zimetumika. Ndio zimetumika. Mwizi huyu aliiba yote. Sasa hapo kwa sasa ni kizungumuti. Ndio sasa pesa ya kwanza hakuiba. Hii ya pili tena amesemekana ameiba akiwa jela. Na ilibwa shilingi milioni 2 dirhamu ya huko. Zinaitwa dirhamu. Dirhamu hiyo ya huko. Shilingi milioni 2. Na hiyo milioni 2 kuweka na pesa ya huko 70 milioni. Na sasa hakuwa na lingine. Juu koti hataki kusikiliza. Alisemekana yeye ndiye ameiba tena zile. Na huko kujera ile pesa ilipokelewa kwa benki na mtu anajiita Kariuki. Sasa ndio alipotoka ndio alisikia hata uende nyumbani. Umeiba ukiwa jela. Sasa ikaanza mambo mengine mazito. Kujiuliza mtu anaweza kuibaje akiwa jela. Na achukue pesa kwa benki mara 2. Ilichukua sio safari moja, ilichukua safari 2. Sasa ikawa shida, sasa imetokea ile mbaya sana. Vile alifungwa tu. Sasa wakati kesi ilipoisha alifungwa. Hiyo kifungo sikumbuki alifungwa siku ngapi ama mwaka. Juu huko sasa hii ni mwaka wa 6. Kutoka hiyo time. Kutoka hiyo 2020 mwezi wa 8 tarehe 4. Na sasa tuko 2025. Miaka kama 4-5. Ni 5 imeisha. Tumeanza mwaka wa 6. Agosti 4 tena juu alifungwa Agosti. Alishikwa Agosti. Sasa ikawa sasa haieleweki. Ikawa sasa ni kuzunguka huko na huko. Makosa ilitokea alipofungwa sasa. Na kosa hii ya pili ya kuiba milioni 2 dirhamu ya huko. Mwenye pesa alipomaliza kifungo akamwambia, sasa wewe umemalizana na serikali, nami unilipe pesa yangu tuachana naye. Sasa ikawa ni civil case. Ilikuwa crime imewekwa civil case. Civil case huko nasema kama nimekuibia nikulipe pesa yako ndio niachiliwe. Sasa ako huko hajafungwa lakini ako ndani ya jela. Yaani hajahukumiwa ati utatumika miaka fulani. Bado ako huko anatumika kukaa tu huko. Ndio hajalipa. Basi pesa ipatikane 70 million. 70 million na bado hiyo 70 million inaongezeka. Sababu yule alisema itakuwa kila mwaka unakuwa na 9% ya pesa hiyo. Kwa hiyo bado inazidi kupanda. Sasa mambo imefika huko. Tumesunguka huko na huko. Hatupati usaidizi. Sasa tunangoja tu Mungu afanye mambo yake, sababu kama amefika kwa serikali, naenda kwa MP, fanya nini? Hakuna mahali ingine za kwenda ati usaidie. Hapana. Hivyo itakuwa sasa ni mwisho. Sasa sisi hatujui najua hiyo pesa yote hiyo. Nakumbuka siku moja nipigwa na diaspora. Wakaniuliza tumeshanga pesa ngapi ya kulipa hiyo pesa. Sasa nikawaambia hiyo pesa wazi kapatikana. Hata ukishanga tagua pesa ngapi. Mwenye pesa ndo alikupigia? Diaspora. Obviously ya diaspora ya Kenya. Kule Nairobi. Ndio alinipigia. Ndio nimekuwa nikienda huko. Na wacha na basi huko hivyo. Sasa ndio akaniambia, akamwambia hiyo pesa ni mingi sana. Hata ukiita watu wachange hiyo 70 milioni mingi. Hapana. Kamwambia hii huko kwetu. Haki ndio tukiita watu wachange kama shilingi 100. Kwa hivyo jashanga pesa. Kasema aisuru taongea baadaye, hawajawahi kuongea tena. Walinyamaza hivyo. Dad, umetuambia 2019 venye mtoto wako alikuwa anaenda Dubai, alikuwa ameoa. Alikuja si alioa. Na akawacha mtoto huko. Hiyo akienda bibi yake alikuwa na mimba.
Alikaa kazaa. Hiyo sasa 2021 ndio alizaa. Na akawa hiyo. Yeye anaendelea aje? Yeye alipoona bwana ameenda yaani mchanga. Aliamua kutoroka na mtoto. Kabeba vitu vyote akaenda nazo. Sasa nikaona hakuna haja ya kumzuia. Bila naona afanye tu. Sasa hatuna namna. Ati hakuwa tunamsaidia. Tukasaidia yeye. Akitema ana hii na tunasaidia yeye. Sasa aliamua kwenda na akaenda. Na akaenda hata na mtoto. Ndio ndio alienda. Dad, kutoka venye mtoto wako aliwekwa kwa hiyo jela before ikuwe civil case, kuna wakati mliwahi wasiliana naye? Huko ni kuzuri sana. Sababu wanapewa simu, wanapiga. Unapewa dakika 5 minutes. Unapigiwa. Sasa mnaongea naye, sasa hakuna kitu mnaongea. Niaje, salamu nini? Yuko tu. Inaisha. Anakata. Sasa najua anaweza kunipigia, apigie mama yake, apigie ndugu yake. Kwa hivyo tunakaa kabla tuongea naye juu. Akipata nafasi nyingine apigia mwingine. Akipata nafasi napigia hivyo. Hivyo tunaongea naye wakati ikifika. Kiamua napigia mimi, akapiga. Kigomia ni yule napiga. Lakini tunawasiliana. Alimepiga na salamu tu ako sawa. Kuna mambo ingine. Mnaridhika? Naridhika. Okay. Najua wazazi wengi wakati wanaona watoto wao wanaendelea na haswa wakitoka nje ya nchi, huwa tunangoja wakuje na greener pastures. Wewe kama mzazi sasa ukiona mtoto wako anakuhitaji na una uwezo wa come through, una feel aje? Unajua hiyo ni shida kubwa. So dad, kwa wazazi wengi hata wakati wanaombea watoto wao mema, huwa wanafurahia wakati wanafanikiwa na haswa wanaposikia wameenda nje ya nchi, wanaendelea vizuri. Wewe sasa ukiona mtoto wako kwa nje ya nchi, uwezi hata muona na hata usaidizi ambao anahitaji uwezi msaidia, inakufanya ufeel aje? Mtu asikia mbaya akijua sasa mtoto anateseka bure. Yeye hajaiba. Hajafanya nini? Lakini amefungwa. Huko naye ni bali sana, huwezi kwenda kumtembelea. Sababu hata hiyo fare kwenda huko bado ni tatizo. Sasa ndio hata tunapata hatulali mzuri kama sawani. Hapana, kuna wasi. Baya hivi. Usigizi napotea. Nafikiria mtoto. Sio mzuri. Lakini tunatarajia pengine Mungu akifungua njia anaweza kurudi huko. Atufurahi na yeye. Okay dad. Umetuambia umeingia ofisi nyingi ukijaribu kutafuta usaidizi na pengine kuna mtu sahi anaweza kuwa anatazama, unaweza taka kusaidiwa aje dad? Kusaidia kwangu ni kumoja tu. Ajue kama ana uwezo. Afanye atafanya. Neither aongee na hiyo serikali ya huko sababu huko kuna nasikia kuna CCTV mingi. Ule alichukua pesa kwa banki. Anaweza kumtafuta na amuone. Lakini sasa wataki. Hata tulifanya tukaweka wakili. Alipofungwa sana tukaweka wakili huko. Hiyo nao koti. Hii koti na Supreme Court ya huko. Walisema alipe pesa. Naye wakili wake walibishana na koti. Ndio wanaona hii kweli hajaiba. Anasema alipe pesa yake. Ni kama yuko na ubaguzi. Huwezi kuwa unaiba ukiwa jela au huna simu, huna nini, unaiba ukiwa jela aje. Na hata uko nchi geni. Pengine askari walipeleka akachukua pesa akarudi tena huko. How comes now? Hauelewi. Muda ajiuliza maswali mengi na shida kujibu. Wewe dad, ukipicture maisha ya mtoto wako akikuwa mdogo, ulikuwa unamuona atakuwa aje akikuwa mkubwa? Hayo mtoto alikuwa mzuri sana nikimlea. Na hata wakati alikuwa mkubwa alikuwa juu unasikia amekaa huko miaka 7 hajafanya kosa yoyote. Sasa kosa likurudi, aliporudi huko litokea kosa. Na najua sisi tunasemaga
ukienda mahali kirudi tena unaweza pata shida. Sababu sasa kurudi kwake ndio ukifanya mapate shida, lakini ni shida ya pesa ndio hakuwa naye, kazi na huko haipatikani, ndio akaamua kurudi huko. Na ikawa hiyo. Sasa ingekuwa kama hakuna corona, ingekuwa nimerudi mapema. Sasa ndivyo ilikuwa imefungwa, kuna kurudi, kuna kutoka. Mpaka na nilikuwa nazidi kuimba huko. Mwanisa kuna shida mahali kati ya hiyo watu ya huko Dubai. Ni kama wako na sura mbaya na Afrika na watu wengine kutoka nchi nyingine. Hawamfanyii haki. Na hakuna haki wanafanyiwa. Na bwana sikia sio yeye na wengi wako huko. Wanateseka hivyo tu. Wamefungwa na hiyo njia ya wizi. Wanateseka tu, wajaiba. Hivyo tu tabia kipotea huko ni hivyo. Okay, Dad. Sasa ni kugoja tu Mungu. Ama serikali isikie huruma, imuonee huruma. Yogea na serikali ya huko. Serikali ikiingilia zarawana haraka. Lakini kama huko naye sijui shida gani, zogo huko na huko. Unakwama usaidiki. Kwama najua kama MP akipeleka ripoti kwa bunge, alipeleka ripoti kwa bunge. Katibu huko. Sasa kurudi kuuliza tulipoleta ripoti yangu ilifika wapi? Hajawahi kurudisha. Ukienda kumtafuta huko hapatikani. Tu hata huko shua kama alipeleka. Alipeleka, niliona kwa TV. Kwa hivyo alipeleka. Alitibu. Lakini kurudi aulize ile ripoti yangu nililete imefika wapi? Hajawahi. Hata siku moja nilipanda naye huko kwa Moria, akasema hiyo atafikiria mambo ya hiyo. Sasa inakuwa hivyo. Okay, Dad. Sikia mpaka diaspora nimefika. Siku kidogo, siku kama kidogo, hata yule ameenda huko. Bado hivyo tu. Najikia sasa hii ni mwaka 6. Hiyo siku mingi sana. Na amefungwa. Na hajafungwa saa hivi. Ako tu jela hivyo tu. Nikungoja alipe pesa hiyo shilingi milioni 70 na kitu juu imepana ngapi. Okay. Sasa hii mtu akakwambia umeka wish, nini unaweza tamani ifanyike? Sasa hii ifanyike. Aleta mtoto wangu tu. Hakuna kitu hivi. Akuja vile alivyo. Afike nyumbani. Ako sawa. Utaridhika? Ndio kabisa. Okay, Dad. Hata siku itakuwa mzuri. Okay, poleni sana na tunatumai ombi lako litasikika na mtoto wako atarudi soon akikuwa salama, si ndio? Na ujipatie nguvu, kwa sababu pia akiwa huko peke yake anawategemea nyinyi, imani yenu na nguvu yenu. Ni ukweli. Sasa naona mami yuko, tuzungumze naye kidogo. Sasa nasema shukrani kwa kuja kutembelea sisi hapa kwetu. Mungu awabariki. Amen. Ndio. Hata nyinyi sana. Na poleni sana. Asante sana. Karibu. Okay. Mimi naitwa Esther Wambui. Hapa ni kwangu. Ni Kangoya, Kiambu County. Najua dada ametuelezea the bigger part ya story, lakini hata amesahau kutuambia mtoto anaitwa nani, kwa hivyo tunaweza anza hapo. Mtoto wangu anaitwa James Kariuki Viongo. Na ni alikuwa last born. Na ni yeye alikuwa last born. Mama, najua hili ni jambo zito sana, limepiga familia yako. Pengine unaweza tuambia, kwa sababu ni mtoto ulikuwa unaona kila siku, nini huwa una miss sana kumuhusu venye umuoni? Mimi na miss kumuona. Hata akuja akiwa vile alivyo, tumuone, kwa sababu haturarangi. Hata nilikuwa mnono kushita hii, lakini nimekoda hata kugojeka. Hata nikienda naenda na hii mti. Siwezi nikaenda sana, niligonjeka. Nikifurahi, akikuja nitafurahia. Ombi lako ni gani asubuhi? Ombi langu ni tu mtu wa huruma aingilie
serikali hii yetu na kabineti hata Ruto mwenyewe hakuna kitu kinamshida. Hakuna kitu kitasida serikali, hakuna kitu kinasida Ruto. Akiingilia hii mambo nafikiri nafurahia. Mtoto wako atasaidika. Atasaidika. Dada ametuambia mara moja Kariuki huwa anapata time, anapigia mtu mmoja wa family leo, kesho anapigia mwingine. Wakati wewe mnaongea naye huo una feel aje? Ni shida. Hata si unaona mzee alikuwa akilia. Hata sisi tunakuwa tukilia kwa sababu hatujui atakuja siku gani. Sasa hakuimba, nakwambia kama afadhali angeimba kwa sababu tungetajirika, tungekuwa bari sana. Mimi sina kazi, mzee ana kazi, si unaona, tunakaa tu. Na ni yeye alikuwa tegemeo yetu. Alikuwa tegemeo yetu. Ndio nauliza tu kwa heshima na kwa serikali yetu na kwa kabineti yake, hata mtu ya huruma ajitokeze tu atusaidie. Lakini naona hii mambo Ruto ataweza kwa sababu pesa hii si kusikia kama mzazi ziliimbwa kwa bank. Si ulisikia iliimbwa kwa bank na alikuwa uko jela hiyo. Na sikufungwa, mtoto yangu anafungwa, ati nafikiria atakuja kesho. Miaka 6 anasimamishwa hapo. Ndio alipe tajiri huyo pesa na hakuimba. Nakwambia kama ameimba. Na ninauliza kama wangekuja, ni mimi sina bank. Akuje banki ya mzee. Si unaona mzee? Akuje banki ya Kariuki. Wakuje wachunguze. Waone hakuna kitu. Hakuna kitu. Audit. Hakuna kitu. Sisi tunakaa tu hivyo. Si unaona? Kama niko na kitu ningekaa hivi. Hakuna kitu kiko hapa. Okay, dada amegusia ati Kariuki akienda alikuwa ameoa na akaacha msichana, na wakati alisikia Kariuki amefungiwa kwa yeye alitoroka na mtoto. Ushajaribu kumtafuta? Hiyo ni shida. Sababu kwake ni huku kulifungwa kujuu ndiko kwa mtoto yangu. Tulikuwa na tukikaa na yeye mzuri sana, ni msichana. Aliacha na mimba ya miezi 2. Sasa kuzaa ni mimi, kila kitu ilikuwa ni mimi, hata kumpatia chakula ni mimi, lakini aliamua aende. Na kuenda kwake hakutusi mtu. Aliuza kila kitu ya Kariuki ile alikuwa, si unasikia miaka 7 alikuwa huko. Aliuza vitu na sikumwambia ati asiuze. Aliuza nikiwa ninaketi hapa. Si unaona kwangu ni hapa. Mimi naona watu wa kununua nikiwa hapa. Wanaingia wanaenda wakanunua tu. Saa ingine nikienda kwa soko kwa sababu mimi nafanya kazi kwa soko. Naelewa, si unasikia watu wananiambia wakijiji. Vitu yote hata ndilo ilichukuliwa mama. Kila kitu nikawaambia wacha wachukue kwa sababu ni yake. Sasa nitamzuia asiuse. Mimi nasikia uchungu sana kwa sababu Kariuki wangu si angepata mtoto yake hapa. Na ni mimi nikienda kwa soko kusauza hivi, situngekula kile natoka kwa soko. Kwa sababu mimi watoto wangu si wanyumi chakula. Wakikuta chakula wakure, hata huyu akikuta, hata kama nyinyi mnakuta si mtakula, hata kama ni githeri. Kweli mama. Unaweza tuchorea picha haswa ya mzazi venye wewe una feel kama mama ukiona mtoto wako ako in a foreign country amefungiwa huko? Ni shida. Kwa sababu nauliza kama kuko gari ama hii gari ya moshi itaenda huko. Ama kama akikuwa karibu ni Nairobi ama Mombasa ama Kisumu, ningesaenda na gari kumwangalia mtoto yangu. Mtoto yangu anateseka. Nafikiria anateseka kwa sababu hata huko kukura ni shida. Naonanga kama ni shida kwa sababu unaona nikusaidiwa, anasaidiwa huku na Wasamaria mwega wale wanamjua akiwa huko. Nikusaidiwa alikuwa akisaidiwa huko. Na Wasamaria si unajua alikuwa huko miaka 7. Ndio wanamsaidia, wanamjua. Mtoto yangu si mkora.
mtoto yangu si mwizi. Mimi nauliza yule ameibwa pesa yake ile na inaibwa kwa banki. Kwa nini asiuliza serikali ya huko Dubai? Waangalie hata CCTV. Waangalie CCTV kuko na kwa bank. Ikatolewa kwa bank na wanasema anaiba. Na saa ile anaimba hiyo pesa. Ako kwa huko jela. Nasikia nakuanga deportation. Hajafungwa miaka hiyo 6 amekaa huko. Afadhali angefungwa nijue amebaki miaka arudi. Sasa atarudi nini? Sina namna. Mimi nagoja Mungu wangu na kuomba. Sasa hakuna shida ingine kwa sababu hata nikiamka usiku nafikiria hiyo mambo, kuanza kuomba. Ndio hiyo. Okay, ma'am. Tumesikia ombi lako. Na ombi yangu nauliza tu serikali. Mzee alikwambia alienda kwa diaspora. Si huyu MP alipeleka huko bunge. Hakusindikiza. Si unaona huyo mwingine wa Nairobi alipeleka bunge. Mudavadi hakufanya kitu. Si wanapeleka. Mudavadi afanya kitu. Hakupeleka kitu. Wanasema wanashughulikia. Mungu tu aingilie tu na serikali. Nasema tu Ruto aingilie tu. Serikali na kabineti yake iingilie tu. Iingilie tu ndio mtoto wangu akuje. Vile alivyo akuje. Hata akikuwa viatu ana nini akuje tu. Ni wako. Ni wangu. Okay, ma'am. Na mimi kwa sababu tunaongea. Namwambia akifika Nairobi atafute gari yoyote iko Uber huko. Afadhali mimi sina pesa ya kumlipia. Si nitachanga hii kijiji niombe nilipe hiyo Uber. Mimi namwambia tu akipika airport. Afike awaambie anaenda Kiambu. Akuje mara moja asiingiliwe na shetani mwingine. Asipite kwingine. Ushaimwelezea bibi yake alienda? Alijua. Alijua. Ilikuwa ngumu ama rahisi kumwambia? Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Lakini tangu ni mwaka moja tu sijaenda kuangalia mtoto. Mtoto naendanga kumuona. Lakini saa ile mama yake alikuja sijaenda tena. Kwa sababu hakuniambia ameenda. Mimi nikakaa tu, tulikuwa tukienda kuangalia mtoto, mtoto kakubwa. Kanaenda nursery. Mama, mtoto wako Kariuki akikuwa mdogo, kama mama kuna maneno ulikuwa unamnenea, unamwombea baraka, ulikuwa unaona atakuwa aje akikuwa mkubwa? Sinaona ni mtu mkubwa, ni shetani tu. Nakwambia ni shetani kwa sababu huyo mtoto yangu. Si niko na watoto wengine hata hawa. Si ni huyu alikuwa akinisaidia. Alikuwa tegemeo yangu haki. Kwa sababu haoni nikiwa na tambo. Hata akienda aliniambia, "Mama nikienda ujichunge, mimi nakupenda." Mama, ukiangalia ile kamera hata tukimalizia, ingekuwa Kariuki anatazama hii interview leo, ungetaka ajue nini kama mtoto wako kutoka kwa mama? Nikimwambia anampenda sana mtoto yangu. Kwa sababu ni yeye mdogo. Na ni yeye alikuwa akinisaidia. Hata alikuwa akinisaidia sana. Hata saa ile alikuwa hapa ni yeye alikuwa akifanya kazi ya huku nyumba kunipikia hata kachai. Nikimwambia tu Mungu atakuja kumsaidia. Na agoje Mungu kwa sababu atamtoa huko. Amen. Na agoje tu asikose inaitwa nini, asikose matumaini. Asikose matumaini, asikose hope. Mungu ako mbele. Sisi tunamuombea na watoto yangu. Hata mzee yangu tunamuombea. Tunaenda kwa kanisa hasa shrine kuomba. Mimi Mcatholic. Mimi naendanga shrine kila Friday. Nikikosa kuenda Friday yote, mimi naenda Friday ya mwisho wa mwezi huko Thika shrine. Mimi siendi kwingine. Mimi naongea Mungu tu.
na atakunja. Na tunatumai mwenye ametazama na wanaweza kutusaidia hata kusukuma huko. Mmesema mmepeleka kwa serikali iende through na pia pengine hata uko sababu saini civil case ule mtu wako na huko anadaiwa hata yule aliupiwa pesa yake atabuzwa. Ajue si Kariuki, atafute mtu yule aliipa pesa yake. Kwa sababu iliibwa kwa banki na kulikuwa na ile inaitwa signature. Si waangalie huko ama wakuje huko Kenya waangalie pesa yako huko kwa banki yote, si kukosaidi watachukusa mambo ya pesa, si wakuje wachukuse tu. Wa audit accounts zake zote, hata ya mzee, hata ya watoto wangu, hakuna mtu ako na banki huku. Okay ma'am. Asante sana na ni vizuri sana mnajipea nguvu kwa sababu sahi ni shida ni kujipea, ni kuomba tu. Sinasikia mimi nakuanga mgonjwa. Mimi siendi kwa saba, siendi pahari. Kazi ngumu siwezi kutoa kwa sababu ya mgongo, miguu yote. Kila saa ni kufikiria. Okay ma'am. Asante sana na kila kitu itakuwa sawa. Hiyo ndo maombi yetu. Na si uongo. Mnaona ni ukweli. Ni ukweli. Kama angeiba ningekuwa na mambo kubwa sana. Amekaa miaka mingi sana bila kuingia hii nyumba yake. Ako sasa na miaka sita. Sijamuona na macho akifungua nyumba hii yake tu. Mimi naomba Mungu tu na serikali yetu iniletee mtoto yangu nimuone tu hata akiwa vile alivyo akuje. Mimi nauliza tu mtoto yangu tu akuje tu. Miaka 6 nyumba inafungwa. Hakuna mtu. Sijaona mtoto yangu. Mimi naomba tu Kariuki akuje. Unafunguanga kuiangalia ndani? Mimi sifunguangi. Nikifungua hapa kuanguka nikienda huko ndani. Kwa majina naitwa Paul. Mkazi wa Kangoya, Kiambu County. Wewe ndo brother ya Kariuki? Mimi ni my brother, Kariuki is my youngest brother. Okay. Najua wazazi wametuelezea the bigger part, lakini wewe kama brother yake venye alienda before hata aanze kuapply kazi March, alikuwa anakuambia na survive aje? Alikuwa ananiambia mambo yake kwa sawa. Tulikuwa tunaishi naye vizuri kabla aende huko kutafuta kazi. Na akaenda 2012, akarudi 2019. Na akawa sawa. Mambo yake ikaendelea vizuri. Tukawa na furaha kama familia. Na mambo ikaendelea vizuri. Ilifika mahali pengine sasa ikaona arudi atafute kazi kule Dubai. Alienda mwezi wa pili 2019. Ndio masaibu ikamfanyikia huko. Alienda mwezi wa pili, masaibu ikampata mwezi wa 3. Before hiyo time juu alikuwa anatama kutafuta kazi, alikuwa anaishi wapi? Pengine alikuwa anakula nini? Alikuwa anaishi hapa nyumbani. Huko abanya alienda huko. Alikuwa ameenda visa. Alikuwa anaishi kwa rafiki yake. So rafiki yake ndo alikuwa anamsustain. Alikuwa anamsustain. Ile mara moja huwa anawapigia. Huwa mna discuss nini? Huwa una feel aje ukimuona? Huwa na feel poa juu nikiona ako uhai na pia tu ako sawa tu. Lakini najua huwa naona maisha yake ni kama imekwama. Angekuwa mtu sahi mtu yangu. Angekuwa active. Unaona kwa maisha yake sahi ameko tu hivi tu. Bibi alienda ni sijui nini hivyo tu. Haja settle bado. Wewe wish yako ni gani leo? Wish yangu ni arudi tu nyumbani venye yako. Wewe kama sahi, najua wazazi wametuelezea umeenda kwa maofisi za serikali, umejaribu, ushaitry maybe kumuuliza akuconnect na huo mwenye alibu hiyo 70 million, mudiscuss maybe mmediate? Hakuna, hatujafika hapo, lakini huwa tunaongea na yeye. Lakini tu huwa anasema mambo itakuwa sawa. Lakini mimi niko na maswali kadhaa ningetaka kuuliza. Ni kama kusema tulikuwa nimeandika hapa ndio nisisahau. Kwanza ni logical contradiction. Mtu ako jela anaweza kuwaje access kwa internet ndio pesa ibe. Ya pili
naweza kuwa nini, ya pili naweza kuwa digital forensic evidence, ni wapi alinikiwa ameiba hizo pesa. Ya nne, did NBA bank record any CCTV footage? You do kama familia ndio. Nani alitoa pesa? Na bona hiyo kampuni wanasema ilikuwa imemwajiri, lakini haikuwa imemwajiri. Hakuna pay slip, hakuna nini working condition, ni akina nani hao? Hakuna contract, hakuna nini, akina nani hao? Hiyo ndio maswali tu familia huwa inauliza. So hakuna evidence ya ile statement useme pesa imetolewa? Yes. Hiyo bank iko na CCTV, mbona hawa provide? Yes. Ionekane si Kariuki alikuwa, alafu venye alikuwa jela, logic ya yeye kukua jela na kwa foreign country na waweze kuoka straight wizi wa pesa na hana hata simu. Hamuelewi bado hiyo maneno ya. Okay, poleni sana. Tuna hope mtu mwenye ana understand ugumu kama huu. Hata tuliona mwingine alirudishwa juzi, tunashukuru Mungu aliweza kulipiwa. Na hata Kariuki tunaomba either tupate mtu amlipie ama apate justice yake, because if he's innocent, he's innocent. Yes. Si ndio? Na poleni sana. Sasa Najua hatuwezi sema kwa wazi kabisa, tunaelewa uchungu ambao mko nao, but tuko tu pamoja, tunaomba mtasaidika. Okay. Sawa. Sasa Okay. Na pengine mtu akitaka kuwafikia, mwenye anajua venye anaweza wafikia, atawapata aje? Anaweza nipata kwa namba yangu 0725 111 595. Pia naweza tumia ya mzazi wangu ambaye ni babangu 0723 478 153. Hapo naweza asiana na sisi, tunaweza jua ni aje tunasaidiana. Sawa. Tunawish all the best. Hata sisi tunashukuru mambo sana. itakuwa sawa, tukuje tuonyeshe Wakenya ilitendeka. Sawa, mimi nashukuru sana. Pia Mungu ambariki. Na pia tuwe na amani Kenya. Amen. Sawa. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, remember that the family's number will be on your screen and also on the pinned comment below. Kindly, any kind of assistance will be highly appreciated. Also, if you're watching this episode and you haven't yet subscribed to this channel, kindly do so and support us. Leave us a comment at the end of this episode. Until next time, my name is Njeri Masi. Just keep it tuko.